kuanzia maneno yetu katika siri ambayo Mwenyezi Mungu amepatia viumbe vyake. Dunia, Imam Ali anasema ad-dunya yaumani, yaumun laka wa yaumun alayka. Idha kana yaumun laka fala tabtir, wa idha kana yaumun alayka fasbir. Dunia yenye tunaishi ndani inaenda na hali mbili. Kuna siku dunia inakufurahisha, unaona inaenda kisi akili yako inataka, kama ulikuwa unataka kula, kama ulikuwa unataka uza gari, kama unataka parseli, kama unataka watoto wa hivi. Yaumu laka, kuna siku dunia inaenda katika akili yako kisi unapenda. Lakini Imam Ali anasema fala tabtir, usijisahau. Ukipindukia, ukiona mambo yanakuwa mazuri, ukizania kwamba uende katika kinyume ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana yawmun alayka fasbir. Kwa maana kushukuru neno alhamdulillah katika maneno ya Muislamu ni mambo muhimu, na ni kushukuru katika hizi hali mbili: siku ambayo dunia inaenda kisi wewe unapenda, na siku ambayo haiende kisi unapenda. Fasbir, uwe na subira, sababu wala huzn yadum wala surur, vyote venye tunavyo havidumu, vinapangiliwa, ni wakati. Kuna siku utafurahi, kuna siku utahuzunika, lakini siri ya muaminifu katika hali zote zile anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Allah sababu ametufadhilishia sisi mwezi ambayo mafunzo ya Uislamu yanatuambia ayyama ma'dudat, ni siku ambazo zinahesabiwa. Kuna yule ambaye alisikia Ramadhani na kuja afunge, akaanza leta vishawishi, akasingizia afya, akasingizia kazi, akasingizia mazingira, alisingizia, lakini alisahau kama Mungu alituambia ni siku zenye kuhesabiliwa. Angalia leo zinaenda katika ukomo wake wa mwisho. Leo tunahutubu katika Ijumaa ya mwisho ambayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe mwenye ulikimbia, wewe mwenye ulikataa funga, wewe mwenye uleta udhuru, hauangalia kwamba uliogopa bure tu, ulikimbia bure tu, ukakosa fursa ambazo ziko zinapatikana ndani yake. Ukiona Mungu anafadhilishia umma wake kitu, si sababu ya kuchukia ile umma ama wale watu, lakini akifadhilisha kitu ni sababu ndani yake kuna siri ya wale viumbe vya Mungu kupata ndani yake mafanikio. Ndugu zangu, nikinasihi nafsi yangu basi na kusahau na nafsi zenu katika siri ya kuogopa Mungu. Hakuna kile utajivunia isipokuwa ni ucha Mungu. Hakuna kile utajipamba isipokuwa ni ucha Mungu. Unaweza jipamba vyote vyenye unapenda, wallahi vinapangiliwa ni wakati, lakini attaqwa, ucha Mungu, akramakum inda Allah atqakum. Hakuna siku ucha Mungu anapata isheki. Mwenyezi Mungu ameshasema akiwa na mambo yake atamupatia fasilite, akiwa na matatizo Allah atamupa ushindi. Bimaana kila siku tuishi maisha yetu kutafuta ucha Mungu. Istakbalnaka ya Ramadhan, sije yetu tumesema tumeipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, waliana tukhadir, lakini sasa hivi naanza toka nini mimi na wewe tumefaidika ndani yake, ambayo tutaita ni tabia nzuri yenye tutaendelesha baada ya Ramadhani. Ndugu zangu, as-sawm nisfu subr. Saumu ni nusu ya subira. Huwezi kuweza hizi siku mwanzo yake mpaka ufikishe siku ya leo, isipokuwa ulikuwa na sabr fi taatillah, katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufunga ni kuwa na subira katika kutii sheria ya Allah.
Ni kweli Waislamu, angalia subira tulianza nayo mwanzo mpaka leo. Allah ametuhalalishia chakula katika siku zingine, lakini tulipopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, chakula ya mchana ikakuwa haramu kwetu, na tuna uwezo ya kula, tuna rasio. Kuna wale ambao hawakukosa pesa ya kula mchana, kuna wale ambao hawakukosa pesa ya kukulisha watu, kuna wale ambao hawakukosa pale pa kupata fursa ya kukula. Kama hana lakini ana rafiki, kama hana rafiki ana ndugu, kama hana ndugu iko nafasi akifika tu mchana atakula. Lakini istakbalnaka ya Ramadhani, alipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sote tukajipatia subira kwa kutii sheria ya Allah. Akatuambia katika mwezi kula ni haramu. Wale ambao wamemwamini Mungu na ni waaminifu, mwanzo ya mwezi mpaka leo, mchana ya chakula ya Ramadhani hatuijui tena. Tumefanya subira katika taatullah, katika kutii sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikuishia hapo, wasabru fil maasiya, na hivyo hivyo kuna watu wengine wameacha na maasi. Walijua kwamba Mungu hapendi ndani ya Ramadhani ili saumu yake ikubaliwe. Anajua kwamba akasema uongo atakuwa hakufunga, anajua kwamba akasengenya atakuwa hafunge, anajua kwamba akakula haramu atakuwa hafunge. Sote tukafanya subira katika fi maasiyatillah, tukajiziwia kakusema tusimuasi tena Mola wetu kwa kuupokea mwezi wa Ramadhani. Kila mtu anaangalia maasi yake. Kuna yule ambaye alikuwa akijua sala yake ni lazima isimamishe tu katika mwezi wa Ramadhani, siku zingine hakuisimamisha, lakini ana muasi ya Allah. Aliingia Ramadhani akasema nafanya subira na aacha kumwasi Mwenyezi Mungu, nasimamisha swala. Bimaana ilitupa subira, tumeipokea mwezi ikatulea katika kuacha maasi. Angalia nafsi yako na yangu, maasi ngapi unaifanya kwa siri na ya wazi, lakini sababu ya Ramadhani. Kuna mtu akikupigia simu unamwambia subiri Ramadhani iende, siwezi, ni mwezi tu kidogo. Tumefanya subira katika muasi, katika kuacha maasi. Tumefanya subira katika kukimbia maasi. Kuna yule ambaye Ramadhani ilikuwa haijaingia, maisha yake anakunya pombe, lakini Ramadhani kiingia anaambia watu tafadhali, tafadhali niko mwezi yetu. Hii ni dalili nzuri, ni ucha Mungu hii. Huwezi kuwa na subira katika kuasi. Kuna wale ambao wamezidiwa Ramadhani wanafanya maasi. Unakuta mtu ni Muislamu lakini haijui Ramadhani, unakuta mtu alifunga lakini hajui Ramadhani. Istakbalnaka ya Ramadhani, lakini sisi tumeipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukafanya subira katika maasi. Tumeacha matendo yetu maovu kwa ajili ya nani? Allah. Na kweli ukiacha kitu kwa sababu ya Allah, Ramadhani hujapoteza. Sababu Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi ya kwamba kul amal binadamu lahu illa sawm fahuwa li wa ana ajizun bi. Tena akasema asawmu junna yastanji abdi minan nar fahuwa li wa ana ajizun bi. Ukiacha hayo yote sababu ya Allah, tambua ya kwamba hakuna yule atajua malipo yako isipokuwa Mungu. Anahakikisha, anasema mimi ndio najua degree ya huyu mtu kuacha chakula yake. Ana uwezo wa kula, lakini akiona chakula anasema saa hazijafika. Ana uwezo wa kumwasi Allah, lakini kwa sababu ya kuipokea Ramadhani ameingia ndani yake, akasema naacha kumwasi Mungu katika hizi siku. Ndugu zangu, wali anna tukhadi. Sasa leo Ramadhani anaanza enda nini, mimi na wewe tutarisi ndani yake? Tumefanya subira katika taatullah, tumefanya subira katika maasi, tumefanya subira katika kuhama mazingira. Kuna yule ambaye ameishi maisha hana ndoa ya halali, lakini anaona ni maisha ya uzinifu. Lakini alipopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, anamwambia mke wake, anamwambia ingia pembeni, tusubiri mwezi ishe
hatuwezi kukutana pamoja mpaka tuwe katika sheria. Hayo yote ni kuhama maasi. Kuna wale ambao waliojua Ramadhani imetupa funzo kubwa sana. Maisha ya mwanadamu inaenda na riziki. Kula, kunywa inatupatia kuishi, lakini angalia, Allah ametuwekea sisi Ramadhani. Una uwezo wa kula, angalia gisi njaa inauma. Kuna wakati njaa inakupiga mpaka unashindwa sema. Je, unapata mafunzo kuona ukubwa wa Allah? Angalia, Allah angekuima wewe usipate riziki, je, ungeliishi? Angalia, wewe unapata riziki unakosa wa kuipata, lakini angalia sasa ule mwenye anakuwa na swaumu kila siku wa kukosa. Hii ni mafunzo. Kuna wale ambao wanajua kwamba utajiri wa maisha ni ule tu mwenye kumiliki magorofa. Watu wanashindwa kujua kwamba wana utajiri. Unapata riziki ya kula kila siku. Angalia mswaumu tu, njaa gisi na kufanya. Inafika masaa unashindwa sema. Inafika masaa unaanza hangaika tafuturu nini. Lakini wewe Allah anakupa mafunzo. Anakuonesha kila siku, anakupa neema ya chakula. Unaruzukiwa, unapata afya kupitia chakula. Lakini Ramadhani inaenda, wangapi watakumbuka kama kuna wakosefu ndani yao? Hapa tumepiganisha sote. Ramadhani imetufundisha waman fatara saiman falahu ajru. Sote tumejua kwamba Muislamu hawezi ishi na afuturishe ndugu yake Muislamu. Hakuna yule ambaye hakupiganisha kufuturisha mwenzake. Hakuna yule ambaye hakufanya juhudi, na kama hujafanya fursa ingali kwako kuifanya. Kwa kufuturishana watu wamealikana, watu wamefungua milango. Hayo yote ni mafunzo ambayo tunaipata ndani ya Ramadhani. Ni mafunzo ambayo Ramadhani inatufundisha, wali anna tukhadim. Sasa leo inaenda nini, wewe na mimi tutabaki ndani yake? Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun. Hakuna hii mafunzo yote isipokuwa lengo kubwa ambayo Mungu anawapendea nyinyi ni kupata uchamungu kupitia hayo ambayo mnaipitia Ramadhani. Uchamungu haiwezi fika na wewe hauyataka. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Huwezi ukaitika tabia ya kubadilika maadamu wewe haujilazimishe kuibadilisha nafsi yako kwa kuiga tabia nzuri yenye umepata Ramadhani. Mimi na wewe tumepata funzo. Tumejua kwamba Muislamu hawezi ishi bila kusali sala 5. Hii ni hali ya uchamungu. Kwa nini leo mimi na wewe tunaanza kupanga kuenda kinyume ya sheria ya Allah? Unaangalia leo mtu anaishi katika maisha ya kumtii Allah, anafunga saumu yake, lakini ashaanza kuwa anauliza kila siku, imamu, kuna bakia siku ngapi? Imamu, tutafungula siku gani? Mpaka mtu anaanza kuambia raidi tena ni siku gani bwana? Manake mwanadamu anaangalia mafunzo ambayo anaipata ya ucha Mungu, anaangalia huu mgeni ataenda siku gani. Mpaka mwingine mimi na wewe ucha Mungu wetu kwa kufurahia, mtu mwingine anaanza itika marandevu za kumwasi Allah. Kuna yule ambaye anaanza panga Ramadhani ikienda afungulie katika haramu. Ndio hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda mimbar, aliitika amin. Miongoni mwa amini 3 aliitika, alitoa machozi sana, akasema Jibril amemjia akamwambia laana itamfikia yule mtu ambaye Ramadhani itaingia alafu na iondoke akose kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hali gani hizo? Ndio ule mwenye kukimbia uchamungu. Mtu unapanga raidi ni siku ya furaha, sio kufurahia ndani ya haramu. Unajizuia mwezi mzima haufanyi zina. Kwa nini tu upange kufanya zina siku ya kufungula? Kwa nini? Umefanya mwezi mzima unajizuia kunya haramu. Kwa nini tu siku ya Eid ndio watu waone kisu umebadilika? Kwa nini?
Umefanya mwezi mzima hauvute mambo ya haramu. Kwa nini tu siku ya Eid ndio ufurahie ndani ya haramu? Hii Ramadhani imekuja kwako na kwangu, la'allakum tattaqun. Ni hili sisi tupate nini? Ucha Mungu. Lakini angalia, Ramadhani iko naenda, Waislamu, inaenda inabakia ni masiku za kuhesabia. Tulianza sote tunaona ni mzito, lakini ukiangalia ilianza juzi, inafika leo inaanza kutuaga. Itaendaje sasa Waislamu? Angalia siku zinabakia, kwa sababu Mtume anasema wakhuzu min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Angalia fursa hii mwezi, kuna mambo ambayo piganisha uyapate, isiende bila wewe kuyapata. Miongoni mwazo katika hizi siku 10 za mwisho ni wewe kupiganisha mwa hii Ramadhani baada usiku wa cheo. Kuna wale ambao mwanzo wa Ramadhani mpaka leo haujawahi simama hata kisimamo kimoja, na unaona ni sawa. Kuna wale ambao Ramadhani imeanza mwanzo mpaka mwisho, jaribu hizi siku zisiishe, haujawahi atafuturisha mtu. Kuna wale ambao Ramadhani isiishe, kunaingia jambo zito lingine katika hizi siku za mwisho mwisho, ni zakatul fitri. Ndugu zangu, hakuna raha ambayo Mtume amesema ndani ya mbingu kuna pepo ambayo inaitwa Rayyan. Ni pepo ambayo imeandaliwa kwa wale ambao wamefunga kwa ajili ya Allah. Bimaana malipo, miongoni mwa vitu ambavyo vinatuonesha malipo, ukifunga somo wako vizuri, unapata laissez-passer ya kuingia ndani ya pepo inaitwa Rayyan. Hauwezi ingia mwa ile pepo kama ukuwa katika watu ambao walifunga. Lakini angalia malipo sasa, tuko tunatayaribisha. Wanakuambia hizi siku 10 toa zakatul fitri, sababu kuna kuwa siku wanaitwa Eidul Fitri, idi ya siku ya kula. Angalia katika uwezo wako, toa katika zakatul fitri, lisha wale wa maskini, lisha wale mayatima, ingiza furaha hiyo siku, sababu hakuna siku muhimu katika maisha ya mwanadamu tena kama siku ya Eid. Ni siku ya furaha ambayo Mwenyezi Mungu anafungula mambo yote, kama vile siku ya Kiyama anatuteremshia rehema yake na anatupandishia mambo yetu. Lakini wewe sikufike Ramadhani usubiri kulipa zakatul fitri siku ya Eid. Kuna watu ambao unakumbuka Ramadhani inaingia ni masiku, wewe unataka uende lipa zakatul fitri siku ya Shawwal, unapoteza fursa. Lipa kitu kwa wakati wake, likul hadith alhadithi. Kila kitu ndani ya Uislamu kinapangiwa kwa wakati. Piganisha ndani ya hizi siku 10, lipa zakatul fitri yako. Kama unadiriki katika msikiti, angalia imamu wako anakuelekeza. Kama una chakula umpe, kama una pesa mpe. Sababu hayo mambo ya ikhtilafu katika zakatul fitri ni mambo ambayo ulama wameshakubaliana katika mambo tofauti. Unaweza leta chakula wanaipatia mtu mwenye ana maradhi, jambo ile chakula haiendane na ugonjwa wake, kuliko imamu amupe chakula yenye kumnufaisha, anamupa chakula yenye kumdhuru. Ndio pale ambapo ukipatia mtu anunue mwenyewe chakula, unakuwa inaingia katika darurati. Ninasaidia ni kutengeneza. Ikhwata al-iman, istakbalnaka ya Ramadhan. Tumepokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, wali anna tukhadim. Sasa leo inaanza kuondoka, nini mimi na wewe tutafaidika baada ya Ramadhani? Ndugu zangu, tusikafilike. Hakuna mwezi muhimu sana ambayo tumo ndani yake, ambayo umetupa fursa ya kutusogeza mbele ya Mola wetu kama Ramadhani. Sababu Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume ya kwamba mja anapofunga anakuwa karibu na Mola wake, na hapo anapotaka fungua, Mola wake anamwachia fursa ya kumjibia maombi yake. Ndio maana nakwambia wala amalu swaim, amali ya mtu mwenye kuwa anafunga Mwenyezi Mungu anaitengeneza bila yeye kujua.
Maana kutoza kuto kuna waza ndapata kitu fulani hivi, unaona tu solution inajileta. Ndafanya kitu fulani hivi, unaona tu solution inajileta. Sababu mtu mwenye kufunga anakuwa karibu na Mola wake sana. Kuli ya ibadi alladhi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kila yoyote mwenye kuzungumza Allah anajua sababu yake kuzungumza, na kila yoyote mwenye kunyamaza Allah anajua sababu yake kunyamaza, na kila yoyote mwenye kuishi Mwenyezi Mungu ndiye anajua habari yako ya riziki. Ndio maana usiwe na kuhuzunika, uwe na mshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tajiri ndani ya ulimwengu kama vile Mwenyezi Mungu ndiye tajiri wa matajiri. Na hivyo nikishaendelea tena mara pili ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake na mtume wake. Ikhwata imani, istakbalnaka ya Ramadhan wa liana tuqadim. Tumeipokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na leo inaanza kuondoka. Nini mimi na wewe tutarisi katika tabia nzuri? Sababu Ramadhan imeitwa Ramadhan, sababu yake ni kutuletea sisi ucha Mungu. Ma alasafu shadid, leo inakuwa huzuni. Unaangalia mimi na wewe tunakuwa tunapangilia Mola wetu mwezi ya kusema tutatumisha kitu fulani, japokuwa hatuna uhakika kwamba tuna uhai baada ya masiku fulani. Angalia mimi na wewe, dada yangu, mama yangu wa Kiislamu, umeweza kujistiri mwezi mzima, umevaa mavazi sababu ulijua kila siku. Ndio maana wanakuambia kila mtu anapofanya makosa ndani ya nafsi yake anajuaka hii kitendo nafanya ni mzuri au ni mbaya. Kwa nini mimi na wewe tumejikuta tunabadilika? Leo umejistiri, dada yangu amejua kuivaa sheriati, lakini anaanza kuipangia. Anasema Ramadhani nataenda, zile suruali zake zenye alikuwa na vicha anataka kuzirudisha. Mala asafu shadid. Je, ndio ucha Mungu yenye utarisi ndani ya baada ya Ramadhani? Kaka yangu alikuwa hajui kutembelea mafasi za haramu tena, jina yake haiandikiwe mafasi za haramu, miguu yake haiandikiwe fasi za haramu. Miguu yake kila siku inahesabiliwa kwenda msikitini, kudiriki sala, kufanya visimamo, kutoa masadaka, kusikiliza maneno ya Mungu. Kaka yangu, ucha Mungu wenye unatarisi ni kusema Ramadhani ikienda na wewe uache hayo yote kwa ajili ya nani? Hii ndio ucha Mungu tutarisi. Baba yangu alikuwa hachelewi, Ramadhani iliingia, mama alikuwa tena hajui piga kelele, alikuwa hajui tena msimu ya Bwana kama kuna matatizo, sababu kila mtu ameambia nafsi yake ya kwamba siwezi kufanya haramu. Wamama wanashukuru, kuna wale ambao wanaanza piga kelele, anaanza jiuliza huyu baba kila siku kurudia nyumbani na anachelewa, kila siku ni dosia ya wanawake ya watu, kila siku ni kuipigana katika wanawake wa wengine. Sasa leo wanaangalia Ramadhani inaenda, wanaanza jiambia huyu baba ucha Mungu anataka urisi tena arudilie tabia yake fulani. Ndugu zangu, sitakubalika ya Ramadhani. Wanadamu tujikaze, tusiwe na akili na nyama tushinde akili. Kila siku mwanadamu akitwala nyama ya kufuga anaitoaga katika nafasi ambayo ilikuwa haizoee kwake. Angalia nyama zote za unafuga, iwe mbuzi, iwe kuku, iwe nini, ukienda inunua unailetaka kwako mlupango, haijui lupango, wewe unaifunga kamba, unaanza kuionyesha kwamba usiende fasi fulani, inajifunza, unaifundisha kuipa riziki. Ikienda inakuwa inarudia, ikienda inakuwa inarudia. Na wewe na mimi ndio mfano wetu.
Mwenyezi Mungu aliona tunazidiwa na matendo ya dunia, akatuletea Ramadhani. Ramadhani katukumbusha kwamba tunapaswa kuisikiliza Qur'ani. Ramadhani katukumbusha kwamba tunapaswa simamisha sala 5. Ramadhani katukumbusha kwamba tuache kusema uongo. Ramadhani katukumbusha kwamba hatuwezi fanya haramu. Lakini wallahi tunataka kuwa na akili, nyama inataka tushinda. Sisi tunafundishiwa mwezi mzima, lakini kuna wale ambao wako wanahesabia masiku wakimbie kama nyama. Nyama inamshinda sababu nyama inaenda na rudi. Kuna yule ambaye anapanga aende na asirudi tena mpaka Ramadhani itafika. Je, una uhakika kwamba utafikisha ile miaka mbele? Je, una uhakika kwamba utaifikisha? Mbona yote ungependa utayaweza? Kama ni kusoma Qur'an, umeweza kuisoma. Kwa nini siku zingine usijilazimisha hata kusoma limoja? Kama ni kusimama usiku, angalia leo nuru zinatufanana masura. Ukiangalia nuru za Waislamu leo wengi, unaangalia nuru uso unasema alhamdulillah. Mtu mpaka ikafika na kwambia saumu imenibana sana. Kweli ukiona kimwili unaona nuru unasema alhamdulillah, mashaallah. Lakini angalia msiku kidogo, na kweli kama unatajua kama una uwezo wa kuzizimana na Ramadhani. Mtume anasema man swama Ramadhani summa atba'a min sittati Shawwal. Na kuhusia leo maisha yako, kama hujawahi kushindikiza mgeni, angalia kitu kingine msiba tunapataka. Mwanadamu wowote akipokea mgeni wake wa fahari, hakosake mshindikize. Niambie, siku shakaribisha mtu mwako mwenyewe unaheshimia, alafu umwache wekale msalo umwambie wende, atasema unafanya unamsarau. Lakini maalasafu shadid, mwanadamu anapata mgeni mwenye mwezi yake mzima. Mtume anasema man swama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbi. Mimi na wewe tunapata mgeni mwenye anakamata dhambi zetu zote, anazisafisha, anatupandishia kwa Mungu, tuko wasafi. Lakini tutakatala kumshindikiza. Kumshindikiza ni siku 6. Umefunga siku 30. Kwa nini siku 6 kila siku unakuwa unasema siku 6 kusanza washewa? Mimi nishia tu hapo. Inna lillahi wa inna msiba. Basi shekhe jua atenda tu peponi. Sasa nikupatie siri, kuna mashekhe wengine maisha yao hizi siku 6 hawajawahi kuifunga. Sasa wao kikuna kimbia na wao wanakimbia. Nani atavalorize mgeni kama wewe? Wewe hujawahi ona shekhe laiti kitoka na suna ya lendi haipo, na ya jedi haipo, na ya bedha haipo, na siku 6 haipo. Pepo si kusema huu mhubiri njoo kusema ni mkamilifu. La hadha. Wewe angalia fursa, angalia umgeni. Angalia gisi amekufarizishia mambo. Angalia gisi amekurahisishia. Angalia gisi anakubebea mizigo. Sio mshindikize hata siku 6. Kwa nini usifunge siku 6 na umefunga siku 30? Tena sikia malipo, faka annama sawma dahr kullu. Ukifunga siku 6 unapata malipo ya nini? Ya mwaka mzima. Maalasafu. Lakini wewe na mimi tutaweza kweli? Wewe mwenyewe ushanjapanga kufanya maasi siku ya laidi. Wewe mwenyewe ushanjapanga kuachana na mgeni. Wallahi ad-dunya daru man la dara lahu wa mala man la mala lahu. Dunia hii ukiangalia wewe umepata hii fursa, angalia kabla yako kulikuwa wanani. Una uhakika wewe utafikisha Ramadhani ya mwaka kesho? Kila siku ndani ya mafamilia tunapungukiwa na watu wetu wa karibu. Kama unataka kujua, angalia mafamilia yako waliokuwa wa karibu, wenye ulikuwa nao mwaka jana. Je, njoo wale huko nao katika mwaka? Wewe umepata wahuzu min hayatika limautika. Wewe umepata fursa, zidisha khairi. Ndugu zangu, istakbalnaka ya Ramadhan.
bali ana tukhadim, tumeupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo inafanya unaisha. Angalia katika nafsi yako, useme kuanzia leo nimerisi kitu fulani kwa Ramadhani kinaendelea. Hauwezi weza vyote, jipangie hata useme Ramadhani nilizidisha kitu fulani. Kama ni vitu 5, kamata hata kimoja. Kama ulikuwa unasimama usiku, sema basi sitaongeza simama Ramadhani yote, lakini ndaanza simama hata mara 2 mwiki, mara moja mwiki. Ni urisi mzuri. Kama ulikuwa hausimamishe sala, sema hata malgré yote ndakuwa najikaza nisimamishe sala. Ni urisi unapata Ramadhani. Kama ulikuwa ufuturishage watu hawakulage kwako, ni urisi. Kama ulikuwa hujua kujihifadhi, ewe baba au dada wa Kiislamu, jihifadhi. Alwaqtu kasayf, wakati ni kama vile mpanga, waenda kutoka kama huheshimu na kwenda kuvunja na wewe kuzungumza. Ndugu zangu, tambueni ya kwamba hakuna